Hapo jana sherehe za Christmas zimenoga katika kila sehemu ya nchi ya Kenya. Na sisi kawaida yetu huwa tunawaangazia wasanii wetu kutokea katika eneo la Mlima Kenya. Aswa ikija katika maisha yake Samidoh, jana inaonekana kwamba yamekuwa ni mashindano ya kurusha dongo kwenye mitandao ya kijamii, na kila moja kati ya wanawake wawili ambao wamewahi kuwa katika maisha yake msanii huyu wa Mugithi kuweza kujaribu kuonyesha aswa. Mimi ndiye nilikuwa na Christmas bora kumpiku yule mwingine. Nimekuwa ni kama vita ya majibishano ya video na kuonyesha umaarufu wa jinsi Christmas zilivyokuwa baina ya wao wawili. Kati ya Karen Nyamu pamoja na Edday Nderitu ambaye ndiye mkewe Samidoh wa kwanza aliye nchini Marekani. Pale alitucheza akatuonyesha sijui alikuwa anasafiri tukadhanikana kwamba anarejea nchini. Kumbe Edi yakuwa anarejea nchini Kenya, alikuwa amekwenda tu kule Universal Studios ambazo ni studios zinafanya movies za Hollywood. Yeah, kando na hayo, hapo jana tutaanza na video ya Edday Nderitu. Oh, Edi anakata mauno kukata mze baba. Wewe staki ona. Yani imekuwa ni party after party. Kwa kedi anatuonyesha kwamba mimi maisha lualala, yani mimi maisha Ulaya mze baba, nipo Marekani na labata zangu tu mina nangu, nyinyi mtajiju mbaki huko Kenya yenu na shida zenu mnazozila kila kukicha, ila mimi mniondoe midomoni mwenyu. Na msidhani ya kwamba hata kama sipo katika mahusiano na huyo msanii wenu kwamba maisha yanakondea vibaya, la hasha, mimi nipo zangu Ulaya, nipo zangu Marekani, nasema maisha lualala, maisha nyoe, maisha full kizunzi. Ya kando na Edi, Karen Nyamu on the other side aliyekwenda, kumbuka kumekuwa na fununu kuhusiana na Karen Nyamu na Samidoh, they are not in good terms, wamekuwa na utengano, wamekuwa kipigana, wameweza kutengana. Samidoh hapo juzi akaja mpaka kusema mimi I was polygamous lakini kwa sasa nipo single na enjoy. Akasema hivyo Samidoh. Yeah, but right now seems things are different now. The holidays have reunited them again. Na kwa wakati huu Karen Nyamu alisafiri kutokea katika jiji la Nairobi Tunyadarwa Oljororok kwake Samidoh, nyumbani kwake Samidoh, aswa is home, matano home, mahali Samidoh amejenga boma lake la nyumbani kabisa, ndiko Karen Nyamu aliweza kuspend Christmas pamoja na wanawe watatu, kwa ni binti yao kwanza Samidoh Junior pamoja na binti yao wa mwisho kabisa kitinda mimba. Yani mashindano ya kuonyesha soa nani amekuwa na Christmas mzuri, nani amekuwa na maisha mazuri. Na Karen anaendelea kumuonyesha mtamudi, anaendelea kuambia wale wenye chuki na hashtag nothing but prayers, hashtag goat wives, hashtag nangwangwangwa, anawambia mtajiju nipo na hapa sibaduki. Yee, huyu ni wangu, inyeshe mvua, ijejua, mimi na Samidoh mpaka kaburini. Ya ndivyo mambo livo, tunakuendelea kukupasha, tunakuendelea kukujuza kuhusu matukio tofauti ndani na nje nchi. And for Karen Nyamu, by the way, yesterday Samidoh alikuwa na giveaway ya chakula kule kwao nyumbani Oljororo Kasoa, kaunti ya Nyadarwa, ambapo through Samidoh Foundation aliweza kupea chakula kwa watu wasiojiweza na familia zisizojiweza, na zikaweza kucelebrate Christmas jinsi ipasavyo. And that's why we celebrate him as a legend when it comes to humanity. Go Sami, mambo ya familia yako tutaongelea, lakini hutu wako na your charisma will always stand out. For now, ni hayo tu. Tuungane kwenye video zetu zijazo. Usisahau, hii ni FM show. Mimi niite Felix Mwenda, ukipenda FK Mwenda.